watu wakitoka kazini, wakienda wakienda kazini na brush up asubuhi. Uko na jeshi ya watu wangapi? Uko na jeshi ya vijana 45. Eh. Na wanawake tu sijafaulu bado. Vijana hicho wanakuanga hapo na top solos. Wanateganga matatu, wanafanya kazi ya matatu ile ya kuchukua matatu hapo na kuzungusha na kurudisha. Wacha tunaenda wengine wakienda kama. Inaitwa kama gera. So mbali na matatu sasa utakuwa na hustle hapo. Nashukuru sana. Nimekuwa miaka mingi nikipigwa na jua. Hapa at least nimepata shelter. Yes, sir. Yes, Kevin. Yeah. So, sana sana mnafanya kazi gani? Kama gera tu kuzungusha matatu. Mm-hmm. Mm. Okay. So, hii itakuwa side hustle yenu hapo. Itatusaidia sana. Kevin. Welcome. Thank you. Thank you, my friend. Both.